Na mtazamaji, chama cha Wiper chake Kalonzo Musyoka chajitolea kuweza kuwafadhili Gen Z. Seneta wa Makueni Dan Manzo kutoka chama cha Wiper amewataka wanachama wa Gen Z kuhusika kikamilifu katika siasa kwa kuweza kujiandikisha kama wapiga kura na kujiunga na vyama vya kisiasa. Alisisitiza kuwa chama cha Wiper kiko tayari kuunga mkono vijana hao wa Gen Z, hasa wale wanaohisi kutoridhishwa na uwakilishi wao wa kisiasa kwa sasa. Seneta Manzo aliangazia kuwa vijana wengi haswa kutoka Generation Z wanahisi kupuuzwa na vyama vyao vya kisiasa. Aliwataka kuzingatia chama cha Wiper chake Kalonzo Musyoka kama njia mbadala ambapo wanaweza kupata uungwaji mkono ikiwa wanataka kuwania nyadhifa za kisiasa. Hata hivyo, nikinukuu, tunataka kuhimiza Gen Z kujiandikisha kama wapiga kura na kujiunga na vyama vya siasa. Manzo aliweza kutuma ujumbe huo kwa Gen Z. Chama cha Wiper kiko tayari kupokea Gen Z wote wanaotaka kugombea viti na wamenyimwa fursa na chama chao. Tunaweza kukufadhili kugombea viti mbalimbali nchini. Ujumbe huu unakuja huku nchi ikiadhimisha miaka miwili tangu uchaguzi mkuu uliopita. Vijana wengi wa Kenya wameelezea kuchoshwa na bunge la sasa ambalo wanaamini alitekelezei wajibu wake. Kulingana na Seneta Manzo, bunge limekuwa muhuri wa watendaji, kumaanisha kuwa linaidhinisha tu maamuzi yanayotolewa na serikali bila uchunguzi au mjadala ufao. Manzo alidokeza kuwa Gen Z inaweza kutumia kipengele cha kuwarejesha ili tu kuweza kutoa sauti zao. Katika ripoti kupitia gazeti la kenyans.co.ke, likinukuu lilisema, Kalonzo ally reveals Wiper's plans to sponsor Gen Z to contest political positions. Je, mtazamaji, unaunga mkono swala hili? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like na ukumbuke kusubscribe.